Gikundiye ki kia Uhuruto Express. Noge thiete nabere na kumadhira mutongoria wa bururi uru wa Kenyatta kura. Ogithurano gitigaritie ohanye ni na marigo. Matongoretio ni gavana wa Baringo Benjamin Cheboi. Atongoria ni moritie muingi uteaniria teti aria matari na ajenda Kanondu wa gwikira muingi. Wewe ambaye uko na kura yako, jitayarishe siku hiyo tupige kura, kwa sababu hatutaki mambo ya vitandawili. Wahakikishe kwamba tumeteua tena serikali ya kazi, serikali ya maendeleo, serikali ya vitendo, sio serikali ya vitendawili. Oho, atongoria ni mamenereirie mutongoria wa mugithaniro Raila Odinga, makiuga ari na igeria ria kurugamia githurano kinene kuhitukira magoti na mashira matari na muthingi. Wamekuwa wakiweka roadblocks katika kila mahali katika kaunti Kenya hii. Hawakuwa tayari kwa uchaguzi. Mara hii kotini. Mambo ya ballot papers kotini. Jana kotini tena wakasema hatutaki uchaguzi ifanywe kama tuko na manual system. Togoria oho ni magathiririe thirikari ya Jubilee ni undu wa wira mwega uria ithiete na mbere na kurutira a Kenya. Ngiribotera Kameme TV. Nie jitaguo maina wa Mwagi.